makala maalum. Tuna taarifa kuhusiana na wale wanataaluma wa afya ambao wametoa ilani ya siku saba kwa serikali kuwalipa mshahara wa mwezi wa Julai, la sivyo watagoma kuanzia wiki ijayo. Muungano wa matibabu wa matabibu nchini, maafisa wa maabara na wanateknolojia wa farmasia wamesema pia bado hawajapokea ada za vyama vya kutetea wafanyikazi, masaibu yao yakiangazia athari za mgogoro kati ya bunge la seneti na lile la kitaifa kuhusiana na mswada wa ugavi wa rasilimali. Mwanahabari mwenzangu Mark Namaswa anaarifu zaidi. Ni dalili za kwanza za mambo kuchacha na uchache wa fedha kukaba kwa magatuzi. Wahudumu wa afya wanasema hadi sasa hawajahisi harufu ya mshahara wa Julai. It is unfortunate that the workers who work hard on a daily basis to deliver services on behalf of the government can be subjected to financial hardship due to tassels. Wanataaluma hao wakiwemo matabibu, maafisa wa maabara na wanateknolojia wa farmasia wanasema hawawezi kukimu mahitaji yao ya kimsingi kama kodi ya nyumba na hata nauli, wakisema ikifika Agosti 16 kwa yatakayotokea hospitalini wasilaumiwe. We are not going to sit in hospitals and supervise Kenyans as they die. You can imagine you are offering services to sick people but your family cannot benefit from the same. Wengi wa wafanyakazi kwenye magatuzi hawajalipwa kufuatia mvutano wa bunge la seneti na bunge la kitaifa. Seneti inapendekeza magatuzi yapewe bilioni 335 huku bunge la kitaifa likipendekeza bilioni 316 kupitia mswada wa ugavi wa rasilimali. Na kuwepo kwa huduma za afya chini ya magatuzi kukimaanisha hamna hela hadi maafikiano yafikiwe. Counties have really demonstrated that they have no capacity to mitigate in the event of such circumstances. The government need to take these as an indicator that UHC will not succeed in Kenya if at all we are going to have a human resource that is inconvenienced in the course of their duties. Iwapo hela haipo, hamuna lingine, tutagoma. Tayari muungano wa madaktari, ule wa wauguzi na wa wafanyakazi wa magatuzi wametangaza pia kugoma wasipolipwa. Mark Namaswa, KTN News.